variante ya octava. Alafu hiyo kitu umeweka hivyo inaitwa shelter, sawa? So kama mimi ni creator na case huyo Angelo, anafaa kuja akapata shelter. Akija apate shelter hapa, akijiattach hapa, huyo anakuwa nini? Atakuwa cheater, anatoka, sawa? Unanipata? For example huyo ananishinda. Sawa? Nikikuja nijiattach hapa, huyo anajitoa anakuwa Antelope, sawa? Anaendelea kukimbizwa, sawa? Ikijiattach hapa nyingine, huyo anajitoa, sawa? Then you see kama mimi nishika na mimi wangu akinishika na kuwa chika anakuwa kwa sawa unaweza kupiga demo. Yes, morning. Jana mlienda mapema ba. Eh? Jana mlienda mapema.